Karibu sana. Asante sana. Ah no, wewe tusimame hapa. Wewe ni man bana. Sasa nzuri sana. Unasikiaje kwa hapa? Unasikia poa sana. Ehe. Yep. Ah, did you know utakuwa famous hivyo? Sikuwa najua. Eh. Nimejikuta tu nikiwa kama drama ni kama video. Yeah. Yeah. Eh, hebu tuambie nini lifanyika exactly Jose? What happened? Seriously. Nasikia kuchanganyikiwa kidogo. Eh. Nani anaweza niambia? Mimi nilikuwa hapa kwa car wash. Mimi ni mkaaji wa Kasarani. Tanas area. Nilikuwa hapa kwa car wash. Nani anaweza niambia? Niliona life. Eyewitness. Ni kama drama, ni kama video. Nikawaona. Nikasikia batora. Toa. They kid in our pocket. Rununu, maworet, socks, kila kitu. They kidnap. Serakari. Lazima ingiria serakari. Nukta kidogo. Nikaona watu wa mende, yani watu wa media. Hey, hapo ndio nilijikuta kwa internet. Na ndio hii. Ah, what's up? Ni kama drama, ni kama movie, ni kama... So now, what are you planning to do with your newfound fame? Sahi juwe. Ata, unatembeaji huko kwenyu because na yuko famous sana. I'm planning hii kitu yangu ku hii clip tuweke kwa skiza tune kwa Safaricom. I'm aiming to go higher and higher to reach people na kuanga nasaidia a home na kuanga in orphan children, so nasaidia nga watoto mayatima. Yeah. And so ukitembea pale mtaani watu wanasemaje? Wanakuita Jose ama wanakuitaje sahi? Hiyo imekuwa national anthem, wanasema ni kama drama, ni kama video. So unataka kutoa wimbo ya ni kama drama, ni kama movie, ni kama video ama what do you want to do with nataka, that statement? Nataka kutoa an album ikisema ni kama drama, ni kama video, ni kama cinema. Asante sana. Na tunashukuru sana. Uliniambia ulikuja na mama? Nilikuja na my mother. He's in the house. Hope is somewhere! So, ulisikia habari za Jose wapi? Niliona kwa TV. Ulikuwa una watch TV? Yeah, nikaona Jose the witness. Hehe. Ulisikiaje kama mama? Ulisikia vizuri. Yes. Kakuwa na furaha. Ehe. Kasema Jose the witness. Ehe. Sasa, wakati unaenda kwa kikundi cha mama, ushirika, wanakuita mama Jose. Mama witness. Sasa umebadilisha jina. Na sasa kwa familia sasa iko namna gani? Hiyo kufanya interview imembadilisha kabisa hata vile mnabebwa kama familia. Enyewe imebadilisha, imefanya hata kwa stage tukienda kila mahali. Eh. Kila mtu anasema ndio huyu. Eh. Ndio huyu. Eh. The witness. Na wewe kama mama yake unasikia? Nasikia vizuri sasa.